kijana kunishtua, ndipo nilipokuja kugundua kwamba tayari kuna tatizo. Kwa nilijiweka sawa. Gari liliondoka pale, nilipoingia ndani ile gari liliondoka, tupofika sehemu moja inaitwa Igurusi. Mimi nilishuka na nilimuomba yule conductor kwamba samani tumbo linanisumbua, kwa naomba nikimbie mamoja chooni. Nilikwenda sehemu moja kulikuwa kuna baa jirani. Nilipofika kwenye ile baa, kwa kuwa tayari ile gundi nilikuwa nimetembea nayo, nilichokifanya nilipoingia chooni, nilichokifanya mimi ni kutoa picha yangu kwenye kitabu cha mtoto wa tajiri na nikairudishia kwenye kitabu changu. Na kile kitabu cha mtoto wa tajiri nilichokifanya ni kuchanachana na kutupa chooni. Nikabaki na kitabu changu na pesa niliyokuwa nayo. Nikarudi tena ndani ya gari. Walinilaumu kidogo kwa sababu nilichelewa kidogo. Wakanilaumu tulikuwa na kusubiri mwenyewe. Basi niwaomba radhi na nikaingia ndani ya gari kwa ajili ya safari kurudi Chimala. Na nilipofika Chimala, sikushuka kituo ambacho kinachotakiwa nishuke. Nilishuka kabla ya kile kituo, nishuka kituo cha nyuma. Baada ya kushuka kile kituo cha nyuma, nilianza kwenda taratibu nikielekea nyumbani kwangu. Gari ile nilikuwa nimeipanda. Maana kila gari walikuwa nauliza. Gari ile nilikuwa nimeipanda. Wakaambiwa kabisa kwamba Laito tulikuwa naye kwenye igari ambayo hii ya kwetu, lakini ameshuka kituo cha nyuma. Wakagundua kabisa kwamba huyu Laito moja kwa moja atakuwa kwake. Walichokifanya wao ni kukimbia kuwahi sehemu nilipokuwa ninaishi. Ni kweli wao walinitangulia kufika nyumbani. Kabla ya kufika nyumbani kama nyumba 3-4, nikutana na mama mmoja. Yule mama aliniambia kwamba kuna watu pale nyumbani kwako, naona kuna vijana wengi wanakusubiri, sio kuna nini. Nikagundua kabisa kwamba hapa nikisema niende na kitabu changu na hizi pesa, kama watanisearch inaweza kuleta shida. Nicho kifanya ni kuchukua kitabu changu na pesa nilizokuwa nazo, nikavificha sehemu kabla sijafika nyumbani. Nikainua tofali sehemu moja, nikazificha zile pesa na kile kitabu changu. Mimi nikabakiwa na noti ya shilingi 1000 tu, na nikaanza safari ya kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, wale watu walinipokea kwa mshangao sana, na kila mtu alikuwa akiongea neno lake kwa kunilaumu, wewe ni mwizi. Kila mtu alikuwa anaongea neno lake huku akilaumu kwamba umechukua kitabu cha mdogo wetu na umekwenda kutoa pesa benki. Wao walipokuwa kiongea, mimi nilikuwa kimya tu nikiwasikiliza. Baadaye niliwauliza, "Mbona kila mtu anaongea?" Wakasema, "Tunaongea kwa sababu wewe ni mwizi." Nikamwambia, "Sasa muongee kwa utaratibu. Nimeiba nini?" Wakaniambia kwamba umechukua kitabu cha huyu mtoto wa tajiri na umeenda kutoa pesa benki. Nimeambiwa na nani ya maneno? Akamwambia, "Mdogo wako ndio aliyetuambia." Nikamwambia, "Si kweli." Kabla ya yote, nilimuomba kijana mmoja kwamba niliwaomba kwamba kuna mtu ana kitabu hapa cha benki. Alijitokeza kakake na mtoto wa tajiri. Alisema, "Mimi ninacho kitabu cha benki." Nikamwambia, "Kitoe kitabu chako." Akatoa kile kitabu. Akiwa amekishika yeye, nilimwambia, "Fungua sehemu namba 8, ukurasa wa 8. Kwenye hicho kitabu chako soma hapa imeandikwaje." Akafungua kile kitabu na akasoma. Hapa imeandikwa kwamba kitabu hiki kikipotea au kuibiwa, toa taarifa kituo chochote cha polisi kicho jirani na wewe au benki yoyote iliyopo jirani na wewe, na mali yako haitapotea. Mimi nimwauliza kwamba umesoma, maana alisoma kwa sauti. Kwa hiyo watu wote walisikia wakati anasoma. Nikwambie, "Sasa mnachonitafutia mimi ni nini? Na hapo kwenye kitabu umeshasoma kwamba toa taarifa polisi au benki yoyote iliyopo jirani na wewe na pesa yako haiwezi kupotea." Walipogundua hivyo, hawakupoteza muda. Walitoka pale moja kwa moja kuwahi benki kwenda kutoa taarifa. Baada wao kuondoka, mimi nilirudi kuchukua zile pesa zangu na kile kitabu cha benki. Walipofika benki, wakatoa taarifa kuhusiana na kitabu chao kupotea. Mhudumu wa benki aliwaeleza kwamba kitabu kama kimepotea au kuibiwa, pesa ya kwenu haitapotea. Pesa iko pale pale. Basi wakaondoka kwa kujiridhisha. Wakarudi na kila mtu akaendelea na shughuli zake. Baada ya wiki mbili, yule mtoto wa tajiri kitabu chake kilitoka, lakini kitoki kikiwa kina mapungufu ya ile pesa. Lakini alikuja kuniuliza mimi kwamba mimi ndio nilimchokoza yeye kwamba, "Vipi kitabu chako kimetoka?" Akaniambia, "Kitabu kimetoka lakini pesa imepungua." Nikamwambia, "Kama pesa imepungua, ni watu wa benki, inawezekana ni makato ya kitabu kwa sababu hiyo kitabu hicho ulikipoteza." Aliendelea na shughuli zake. Mimi niliendelea na maisha yangu na shughuli zangu. Zile pesa nilizitumia katika mahitaji yangu madogo madogo, na baadhi ya pesa nilimgawia mdogo wangu. Lakini nilimsihi kwamba ulichokifanya sio kizuri, kwa sababu mimi nimekuomba wewe uchukue kitabu, umeenda kuiba kitabu cha mtu. Alafu mimi nimekwenda kufuata pesa, wewe huko unawaeleza kwamba mimi nimekwenda kufuata pesa. Wewe ni sasa hii imekuwa ni tofauti na umefanya kitu kibaya." Mdogo wangu nipo mkanya namna hiyo, akanielewa. Na baada ya kunielewa, maisha mimi yaliendelea kama kawaida. Lakini ndani ya maisha nilikuwa naishi, hali iliendelea kuwa ngumu sana kwa upande wangu kutokana na hali ya maisha pale kijijini. Mwaka 94 wakati huo. Ule mwaka 94 hali ilipoendelea kuwa ngumu. Baadaye
mimi nilipata urafiki na kijana moja ambaye alikuwa ni rafiki yangu na tulikuwa tunaishi wote kwenye chumba hicho ambacho nilichokuwa naishi. Tulikuwa tunaishi wote. Baadaye tukoja kushauriana na yule huyo mwenzangu kwamba haya maisha yamekuwa ni magumu. Tufanyeje? Mwenzangu alinishauri kwamba hapa cha kufanya biashara ambayo inaweza katuinua sisi kiurahisi ni kilimo. Kweli tulifanikiwa kulima, lakini sasa kulima kwenye tulikuwa hatuna pesa. Rafiki yangu ndugu zake wao walikuwa wana ng'ombe. Kwa tulimuomba rafiki yangu, nilimuomba rafiki yangu kwamba amuombe huyo kakake ambaye yeye alikuwa na ng'ombe za kwenda kulimia. Tulifanikiwa kumuomba huyo kakake na kakake alikubali. Kwa alitupa msaada yeye kutumia ng'ombe zao, tulilima lile shamba. Baada ya kulima lile shamba kwa kutumia ng'ombe, ikawa ngumu jinsi ya upandaji. Nipanda hatuna pesa. Na tumelima shamba, mbegu yenyewe tulikwenda kuomba kwa mimi nile kwenda kuomba mbegu kwa mamangu. Mama alinisaidia mbegu na tulizimwaga zile mbegu baada lile shamba kulimwa na mbegu imeshamwagwa. Baadaye maana lile shamba liko ni shamba la mpunga. Uwezo wa kupanda pesa sisi hatuna. Kwa hiyo tulichoomba, niliwakusanya kama watu 10 ambao tuliwaomba tulime kwa chama kwamba tukilima kwetu, tukipanda kwetu, shamba limeshalimwa na mbegu imeshamwagwa. Tukipanda kwetu, tukitoka kwetu tunakwenda kwa mwingine mpaka tuhakikishe tumemaliza watu wote, tunakwenda kama jumuiya. Ilifanikiwa. Baada ya kulipanda lile shamba tukaenda kwa mwingine na kwa mwingine, baadaye lile zoezi likaisha kwa watu wote. Vile vile na kwenye palizi tulifanya jumuiya aina style aina ile ile. Napo tulifanikiwa kumaliza. Baadaye tulifanikiwa kuvuna na Mungu alitusaidia, tulipata kipato kikubwa sana. Na tulilima lile shamba kwa mpunga wa kuwai. Kwa hiyo tuliuzia shambani na kwa bei ya juu. Tulifanikiwa kupata pesa na tukafungua duka. Tulifanikiwa kufungua duka mimi na huyo rafiki yangu. Tukaanza muendelezo wa lile duka. Tukiwa tuna muendelezo wa lile duka, biashara yetu ilituendea vizuri sana. Baadaye ndani ya maisha tukiwa na lile duka, ikatokea kuna kijana mmoja alikuja akaniambia kwamba yule kijana alikuja na kunieleza kwamba wana mali. Nilimweleza hizo mali ziko sehemu gani, akanieleza kwamba hizo mali ziko, kuna kampuni ilikuwa imeondoka kwa yale majengo, kuna mali pale vilikuwa ni vitu vya umeme, yani nyumba kama nyumba ambazo zilikuwa zinatumika katika kampuni. Na baada ya kampuni kuondoka, kwa hiyo ziliachwa nyumba zikiwa zina kila kitu ndani. Baada ya ile kampuni kuondoka na mali yote imeachwa ndani, mlinzi yule alipofika kwangu alinichukua na kwenda kuangalia hiyo mali iliyopo pale. Baada ya mimi kujihakikishia ile mali na niliipenda, baadaye tukafanya mwafaka kwa ajili ya kwenda kuanza kuchukua vitu pale na ili mimi niendelee kuviuza. Lakini kipato changu mimi na ndugu yangu ambaye tulikuwa tunaduka, pesa yetu haikuwa ni nyingi sana kwa ajili ya kuweza kununua mzigo mkubwa ndani ya yale majengo. Ilifika sehemu ile mlinzi alianza kutafuta na wateja wengine ili tuendelee kuchukua wote pale ile mizigo. Tuliendelea kufanya lile zoezi, lakini baadaye ikaja kubainika. Baada ya kubainika ndipo mlinzi alipokamatwa na kuanza kutaja watu wote aliokuwa akiwauzia ile mizigo. Siku hiyo mimi nikiwa ofisini nikiwa sina hili na hili, kuna mtu alikuja pale ofisini kwangu na kunieleza kwamba unatafutwa na polisi. Nikamwambia natafutwa kwa lipi? Ndipo aliponieleza kwamba kuna mizigo mlikuwa mnanunua kwenye kampuni fulani kwenye yale majengo. Sasa mlinzi amekamatwa na amewataja, si wewe peke yako, mmetajwa watu wengi sana. Nilitaamaki. Kabla sijafanya maamuzi, yule mtu aliyekuja kunipa taarifa alipoondoka tu, mimi kabla sijafanya maamuzi, walikuja polisi pale wanne. Walifika moja kwa moja mpaka duka kwenye lile duka ambalo niliokuepo mimi nikiliuza. Ile duka ambalo nilikuwa mimi na ndugu yangu ambaye ni rafiki. Polisi wale walipofika, kitu cha kwanza, kwa kuwa nilikuwa na umbile dogo, kitu cha kwanza walipofika pale waliniuliza wao. Mimi niliwagundua kama ni polisi, japokuwa walikuwa wamevaa nguo za raia. Waliniuliza kwamba mwenye duka hili yupo wapi? Na hiyo yote mpaka kuniuliza mwenye duka hili yuko wapi, kutokana na umbile nilokuwa nalo, nilikuwa ni mwembamba sana. Kwa kuwa taarifa mimi nilikuwa nayo, niliwaambia mwenye duka hili ameondoka kidogo. Basi wale polisi wakaondoka. Walipoondoka wale polisi, haikupita muda akaja rafiki yangu ambaye ndiye tulikuwa share kwenye lile duka, akaniambia. Alipofika mimi ndiye nilimweleza kwamba ndio mali tulizokuwa tunachukua kwenye lile jengo imeshakuwa tatizo. Akaniuliza kwamba sasa tunafanyaje. Nikamwambia tatizo si upande wako, tatizo liko upande wangu mimi ndio ninayetafuta. Na polisi wamekuja mpaka hapa, wameniuliza kwamba mwenye duka yuko wapi, ambaye kwanza wao wameniuliza kwamba kakako yuko wapi. Nimewaeleza kwamba ametoka kidogo, na rafiki yangu aliniuliza kwamba au polisi wako wapi sasa. Nikamwambia wameondoka na si muda mrefu wameondoka mahali hapa. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa cha msingi, nilikuwa na pesa kidogo. Nilichokifanya, kwa kuwa nilikuwa na pesa kidogo na kuna pesa nyingine, kuna mzee nilikuwa namdai, nikamwambia hii pesa nilionayo kidogo, mimi naomba niondoke kwa muda. Pesa nilionayo kidogo niifuate na yule pesa yule mzee tunayemdai, nikijumlisha mimi niondoke kwa muda, lakini naomba angalia ili duka litunze.
Rafiki yangu alinisema sawa, haina shida. Nikiwa naondoka kwenda kufuata pesa ambayo kuna mzee nilikuwa namdai, kumbe ndio eneo ambalo wako wale polisi, wako na mtu ambaye ni mwenyeji, wanajadiliana kwa ajili ya kuja dukani kwangu.